somo kufanya kazi ile inatakikana. Juzi nimeambiwa ati tuna mtu fulani anajenga mojari hapa town. Anajenga mahali watu wanaishi, unajenga mojari. Sasa wananchi ndio wanakuja kwa ofisi yangu, wameniambia mheshimiwa tuna mtu anajenga mojari katika estate. Na mimi nasema hii mojari imechekwa katika estate na nina maofisa, nina municipal manager, nina watu hawa na wafanyi kazi yao. Sasa hawa watu wote, mtu amejenga kitu, kwa hiyo siku zote amejenga, na kuna mtu anasema hii paka ufuate sheria. Ukitembea mahali pengine unapata chafu, na tuna watu wanaandikwa wa kufanya hiyo kazi. Sasa tuna board, na board mmepewa hiyo mamlaka. Hatutaki watu kwa sababu mimi nina kazi zingine. Naangalia kaunti mzima. Vitu vinafanyika na nyinyi mmeketi. Hao ni nyinyi pangine mmepitia kwa hawa watu kujenga haya mambo. Eh? Safi, shukrani.